Walia ananyunyizia kumtafuta Pape Saka, atanyunyiza Sako. Oh, penalty! Ni mkwaju wa penalty. Pasi nzuri ya Mzamiri Hasini Saidi. Silemba amenyunyizwa ndani. Haruni Mandana na kwenda. Ilikuwa ni pasi ndefu kabisa ile. Sako aliigusa mpira na golikipa kaenda kumkumbata, nikumbatie. Huyo hapo akamkumbatia Pape Sako, na kwenda wapi? Ndani ya penalty area. Referee akasema beyond reasonable doubt, it is penalty. Matias Silule. Haruni Mandanda huyo. Amepewa apige Sako Pape. Ni muda mrefu hajafunga kwa kweli Pape Sako. Hajanyunyiza muda mrefu kwa kweli mpaka stadi yake ile kama ikawa inapotea potea. Dar es Salaam itakuwa ni nyeupe na nyekundu kwa Simba, yuko pale Pape Sako. Ina nafasi Pape Sako. Pape Osman Sako. Baada ya kupita muda mrefu anafunga bao kwa mkwaju wa penalty. Alipiga kama naua nyoka, hakuna utani, hakuna mzaha. Lakini hakuna mnyunyizo. Ule mnyunyizo, ile style ya kunyunyiza haijaonekana kwa Pape Sako. Bila shaka anahitaji kufunga labda zaidi ya mkwaju wa penalty. Alijaribu kwenda akamkumbatia, nikumbatie, weka mkwaju wa moto kwa kweli. Ile speed ya shoot ni kama bomb, kombora lile. Golikipa aliuona, lakini speed ya mpira labda ilikuwa 180 kwa dakika hivi. Choti kala na Sako, bao zuri la mkwaju penalti moja kwa Simba. Wanasema toze toze tele pie. Ramadhani Shemvuni mina mpira mrefu kwenye cross ama friki kile, mambo yanakwenda zito. Selemba Zamiru Hasini Said, ni vita sasa. Pape Osmani Sako, nyunyizo upo. Sako na mlamba chenga Sako. Hii sasa ni kali. Anakaa chini, ananyunyiza. Ananyunyiza Pape Osman Sako. Hii watu wamekubali kwamba ukinyunyiza ni sawa brother. Ame accelerate kama tuni ya umeme Pape Osman Sako. Utambulia kivuli tu. Mbeya City walicheza free kick. Kibdesa kajaribu kuwini. Mzamiri Hasani akapiga pasi ndefu, pinpoint pass. Vita ya maganga Faisal dhidi ya Sako. Amefukuza upepo kama sio vumbi tu. Saka kamchambua golikipa. Ni kama aliyoimba Saida Karoli, chambua kama karanga baba, chambua kama karanga. Golikipa huyo huo panaogelea tu. Sako amenyunyiza ndani. Bao la kikatili, bao tamu kwelikweli. Warembo wanasema maridadi mashova. Una anawasha flash flash kwa mabalo tumo. Wow, pasi mekaa ile. Yusuf Muhilu. Panda. Wow, oh wow. Anapiga kipara kwamba tumewachapa kipara. Pita Banda, wonder kid from Malawi. Alianza kwanza kugonga backheel pass. Pasi tam kama asali ya kisigino. Sako na kwamba anakwenda kupongeza wonder kid Peter Banda. Mwamba ametoa macho, anashangaa vipi, haelewi imekuwaje kwaje. Anajiuliza, tazama Yusuf Muhilu. Alijaribu kwenda Yusuf Muhilu, akamtazama Banda, kakandika ile beaut. Inaitwa beaut. Beaut ndio kama hizo. What a goal! What a strike! Goalkeeper me dive in the right position, lakini mpira ulikuwa na kasi kweli kweli. Ile pressing ya wonder kid ni fantastic shot. Bao kali, bao maridadi, bao ambalo linasuluhisha migogoro yote, na bao la kukopea bank. Tamu sana, nafungwa na kijana huyu Malawi wonder kid.